بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikamana mpaka kuhatimishana wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut na wale ambao kwamba huchangia madarasa haya au mambo yote ya khairi Mwenyezi Mungu awatakabalie na wenye kufanya Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika amin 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 leo mada yetu kawaida siku ya Ijumaa huwa ni hadithi lakini kwa kuwa kuna tukio lilitukia kabla ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika mwezi kama hunu na Uislamu tukio kama hilo haukuliwata ulilipa kipawa mbele na ukalizungumzia kwa maelezo tofauti tofauti kwa hiyo tumeonelea tulizungumzie tukio hilo lina mafungamano makubwa hatutokwenda kuelezea tukio full details yani bitafsili tutaelezea lile tukio lilikuwa vipi na tupata mazingatio gani katika hili tukio alafu na matukio yaloweza kupatikana katika siku kama hiyo tukio lenyewe ni tukio la siku ya Ashura Ashura ni siku imeitwa Ashura kwamba ni yaumul ashiri min shahri al-Muharrami ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram mwezi wa Muharram ni mfungo 4 mwezi wa mfungo 4 una matukio mengi yaliwahi kutokea lakini tukio lilokuwa maarufu kabla ya Uislamu na Uislamu ulipokuja ukauelezea ukalielezea tukio kama hilo ni tukio la Ashura. Tukio hili liliwahi kutukia zama za Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdhalus salati wa salam. Na kaumu za Nabii Allah ya Nabii Allah Musa banu Israil ni watu ambao kwamba sisi Waislamu tunataka tuwasome sana. Na ndio ukaona fungamano kubwa sana la bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na nabii Allah Musa kushinda mitume wengine kwa sababu kaumu ya nabii Musa ndio kaumu itakayokuwapa taabu kaumu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama kwamba tuambiwa ketini mato kuweni alat na hawa kaumu za Musa kwa sababu huyu Musa Nabii Allah Musa Mwenyezi Mungu hakujalia awe na fungamano la ajabu na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ni kwamba tutakiwa tuwe na laftul intibah attention kuna nini na hii ndio kawaida ukiona watu wako ndugu ni wengi lakini wawili saa zote wako pamoja pamoja mbona hawa wote ndugu lakini mbona hawa wawili tu saa zote kuna nini chaendelea sasa mitume wote la nufariku baina ahadin min rusuli hatutafautishi lakini kuna nini matukio mengi utaona mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja mtume Musa kwa nini kwenye safari ya Isra na Miraji asiyekwe mtume mwingine akatwambia
Akamwambia, nenda kawapunguzie umati wako swala, kwani wale mitume mingine walikuwa hawaswali? Kulikoni mpaka Nabii Allah Musa? Kwa nini kwenye safari ya Isra na Miraji alioneshwa sehemu ya Nabii Allah Musa mara mbili, sehemu ya Nabii Allah Isa mara moja? Nabii Allah Musa alioneshwa sehemu alipozikwa, akaambiwa hapa ni kaburi alozikwa Musa. Hadithi iliyokuwa kwenye Sahih Muslim, inda al-Kathib al-Ahmar, kwenye mtanga mwekundu. Lau kuntu hunaka la araitukumuhu. Lau kuntu hunaka, Mtume SAW asema, lau mimi ningekuwa huko ningewaonesha hiyo kaburi. Kisha akaoneshwa sehemu ya pili ya Nabii Allah Musa, akasema hili ndio jabali la Turi Sina, jabali ambalo kwamba Nabii Allah Musa alizungumza na Mola wake. Lakini wakati wa Nabii Allah Isa ni sehemu moja tu, alimwambia shuka hapa uswali, hapa ndipo Baitlaham, sehemu alipozaliwa Nabii Allah Isa, mara moja tu. Kwa nini Musa mara mbili? Kwa nini Isa mara moja? Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa salam, ili sisi tuwe makini, ili sisi siku zote tuwe na hadhari na hawa kaumu za Musa. Na ndipo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipotuambia, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, nyinyi mutafuata mufuate miendo ya wale watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri. Shubiri ni hini hapa, paka hapa ndio itwa shubiri. Wa dhira'an bi dhira'an, na dhirani kuanzia mwanzo wa vidole paka hapa. Yani lile jambo watakalo kulifanya copy paste na nyinyi mutalikopi. Na leo angalia Waislamu wakivaa hawa banu Israila wakivaa suruali za kupanuka na sisi hupanua, wakivaa za kubana na sisi hubana. Kisha mtu ukwambia ataka uhuru, we kwenye nguo huyaweza. Ukiambiwa bana ninakuletea hizo za leo, hizo hazivaliwi tena. Hakuna vao kodrai siku hizi, kuna suruali ankula kodrai. Muone hapo ndeshibu ziko, hakuna pitao. Kila pitao ukiziangalia hoyo endrao zake. Ukwambia watu wataka modo, hawezi hata kuvaa. Mtu umekuwa hawezi mpaka kile kivaliwacho na Mayahudi na Manaswara. Usiulize tena tafasili ya mapambo, sherehe, hata sherehe mpaka misikitini pia tupenda tuigize, wao fanya iye na sisi tufanye vile wafanyavo. Sherehe za Kiislamu, sherehe ni sherehe ambayo kwamba aloiasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye ndoa, nikaha zifanywe kwa mpangilio wanaofanya wao Mayahudi na Manaswara. Hatta law dakhala ahaduhum hujrata dhabbin latabatumuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata mmoja wao lao ataingia sehemu haingiliki, haitakiwi mtu aingie, na nyinyi mutaingia. Qulna al-yahudu wa an-nasara, ni mayahudi hao na manasara. Qala faman, wapi wengine ambao kwamba nyinyi mwapenda kuwaigiza? Subhanallah. Sasa utaona Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam alitutahadharisha sana, ili na watu kama hawa, ili tuwe ala basira, tujue tulifanyalo, je hili haliko katika kuwafurahisha wao? Manake Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam ndani ya Qur'ani, ya Muhammad, walan tarla anka al-yahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi hawatokuata, hawatochoka, hawatopumzika mpaka wahakikishe wewe Muhammad wafuata mila yao, wafuata mitindo yao, wafuata steli yao. Na maksudiwa si mtume, kwa sababu hayulikana mtume hawezi kuwafuata, lakini maksudiwa ni sisi. Amekhutubiwa mtume kwa kutahadharishwa sisi. Mtume hawezi kuwafuata Mayahudi kabisa, lakini sisi Mayahudi hawawezi kuchoka maadamu sisi hatutokuwa ni wenye kuwafuata wao. Mayahudi hawawezi kupumzika mpaka wakihakikisha kila beit nyumba ya Muislamu
Hakuna kipindi kiangaliwao ila nchao wao. Hakuna kinachosikilizwa ila nchao wao. Hakina kinachotazamwa ila nchao wao. Hakuna kinachozungumzwa ila nchao wao. Leo tuangalie nyumba za Kiislamu. Ni wangapi wafungua wa channel za Kiislamu? Na pengine kio ya Kiislamu haraka haraka. Sipo hapo. Hata sema hebu tusikilize ni aya gani hiyo? Hey, siyo hiyo. Mefungua picha ya uchi uchi. Yani ile Qur'ani pengine hata kio mwamesachi. Kuna nazadini nawe. Madarasa yaliyoko misikitini tosha mpaka kwenye na TV nanyi. Subhanallah. Wala antarla anka liyahudu. Hawawezi kabisa. Hawawezi. Kutuata. Hawapumziki. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijalia dini hini. Akaiyeta kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na kujua kwa mtume ni Mwarabu. Akajalia kwamba hakuna lugha tamu bilisani na arabiyi mubini. Hakuna lugha itakayokuwa tamu kama lugha ya Kiarabu. Hakuna lugha itakayokamilika kama lugha ya Kiarabu. Lakini Mayahudi wakawafanya Waarabu waone lugha ya Kiarabu si nzuri ila lugha yao ya Kiyahudi. Leo wewe ukiwa una PhD ya lugha ya Kiarabu huthaminiwi, lakini ukiwa una certificate tu ya English hakuna kama wewe. Sisemi huku kwetu, nasema Arabuni. Ambao wao ndio wenye lugha iliyokamilika. Mpaka leo kuna vilima na ibara za Kiarabu hazijapatikana tafsiri katika lugha nyingine kwa upana wa maana yake iliyoko katika lugha ya Kiarabu. Lakini wenyewe Waarabu hawaithamini lugha yao. Mwarabu ukimnenesha Kiarabu hakuthamini. Lakini ukienda tu haisitajibuie. Hata kizengea zengea cha kubambanya bambanya naye aonekane kwamba naye la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mwenyezi Mungu alitwambia wala ntardha anka alyahud. Hawawezi. Hawatopumbaa. Walitukua ahadi tuhakikishe. Sisi hatutoteta na Waislamu. Hatuna lakini kila nyumba ya Muislamu kuwe na zipindi zetu. Kila nyumba ya Muislamu kuwe na mavazi yetu. Kila nyumba ya Muislamu kuwe na ada zetu. Kila nyumba ya Muislamu kuwe na takalidi zetu. Basi tutaka hilo tu sisi. Muislamu abaki ni sura. Wewe nenda kaswali, hawana zita na wewe, wewe swali. Lakini huoni raha mpaka uangalie mambo ya Kiyahudi. Huoni raha mpaka usikize mambo ya Kiyahudi. Huoni raha mpaka ule Kiyahudi. Huoni raha mpaka ulale Kiyahudi. Huoni raha mpaka uzungumze Kiyahudi. Hawa chembechu wa Swahili hutupigia zita baridi. Na sisi wenyewe tumelala. Tumesema kalu sami'na wa ata'na. Sasa katika tukio lilotokea wakati wa Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtume ambaye kwamba amemzungumzia sana. Hana sura katika Qur'ani, hakuna surati Musa. Lakini hakuna mtume amezungumziwa kwa wingi ndani ya Qur'ani kama Nabi Allah Musa. Nabi Allah Isa ametajwa mara nyingi, lakini hakuzungumziwa kwa wingi. Jina lake limetajwa mara nyingi, mara 25. Mtume SAW ametajwa mara 5 tu. Kwa jina lake mara 5 tu. Lakini Nabi Allah Isa ametajwa sana katika Qur'ani. Lakini kuzungumziwa sana hakuna kama Nabi Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wa salam. Nabi Allah Musa, Mwenyezi Mungu alitaka azaliwe katika kaumu ya Bani Israel. Na miskini alipata mtihani kabla yeye kuzaliwa. Kulikuwa kila anayetawala Masri huitwa Firauni. Firauni si jina. Firauni ni nickname ya mtawala anayetawala Masri. Kama anayetawala Habasha alikiitwa Najashi. Lakini Najashi si jina lake. Ule Najashi wakati wa Mtume SAW alikiitwa Ashama Najashi. Na huyu Firauni ana jina. Mimi halini
Hudhuri wala sikulitafuta kwa kuona halina umuhimu. Nikikwambia utakwenda kumuita kijana chako. Mmoja aliniuliza siku moja, "Ustadh, Ibilisi mke wake akulwa nani?" Kaambia mimi sikuhudhuria harusi yake. Kaulize waliohudhuria watakuwa wamesikia. Nataka kujua ina mke la kumuua mke wake Ibilisi. Siuzenge Ibilisi kama yeye. Wakuniuliza mimi. Mmenona mimi jamaa zake na Ibilisi. Kuna watu wapenda kupekua pekua mambo hayana umuhimu. Wewe ukimuuliza halati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Wale mnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajui. Ndugu zake Mtume kwa kunyonya wa kike hawajui, wa kiume hawajui. Yeye atakwenda kujua mke wake Ibilisi na halati yake Ibilisi, la haula wala quwwata illa billah. Sasa kabla ya kuzaliwa Nabii Allah Musa, Firauni aliota ndoto. Aliota ndoto, na ni kawaida hini hawa watawala, kawaida mtu yoyote ambaye ajiona kwamba yeye ana sawa ncheo nsenti ana ndoto yake huipa thamani. Lakini watu tulozoea kuishi maisha hunena adghathu ahlam, nawe ndoto tulikuwa mmechoka. Maana yake wataka tafsiri yani, ukiona wewe bali deni mtuzi kardha, wataka ufasiri wewe ni utakuwa tajiri, waona nkupumbazwa. Lakini ule tajiri sasa akiota hawataka kujua kuna nini mimi mpaka nkaota hivi, kutatokea nini, nitapata zaidi utajiri au kuna mtu ya kuniondosha utajiri wangu. Sasa pale upate mtu na hajui sasa kufasiri ndoto. Maana safari moja kuna mfalume aliota ndoto, akamuita mtu kumfasiria. Ule alokuja akamwambia, hii ndoto iloyota wewe ni maana kwamba familia yako yote itakufa, utabakia peke yako. Ah, hasidi we. Huniulia familia yangu muueni. Akauawa. Sikia tafsiri alivyoifasiri, familia yako yote itakufa, utabakia wewe tu. Kaona huyo hasidi kweli? Huniulia familia yangu. Akaitwa mwingine. Ule mwingine alipopewa ile ndoto akamwambia, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu kushinda familia yako yote. Hakumwambia familia yake itakufa, lakini Mungu atakupa wewe umri mrefu katika familia, wewe ndio utakuwa na umri mrefu. Maana yake nini? Ni kwamba familia yako atakufa kabla yako. Lakini alitumia maneno mazuri, hakutaja kufa. Mungu wewe atakupa umri mrefu katika familia yako. Mfalme akampa zawadi na lile na hili moya. Lakini ukosefu wa maelezo na ndoto hini ni ilmu khasa. Dhalika mima alamani Rabbi. Nabi Allah Yusuf asema hilo ni katika lile alonifundisha mimi Mola wangu. Na bado hini hurithiwa ilmu kama hini. Wako watu ni mahodari kukuelezea ndoto. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumzia kuhusu ndoto, masala ya ndoto. Akasema, dhahabati nubuwa, wabakiyati mubashirati. Utumi hakuna tena, lakini ilobaki ni mubashirati. Kuna vitu vya kukupa wewe bishara. Masahaba akamuuliza, mal mubashirati ya Rasulullah? Ni zipi za mubashirati? Akasema, ruya saliha, yaraha almumin au turala. Ni ndoto njema, mumin huota yeye mwenyewe au kuna mtu akakuota. We mwenyewe ima ukaiota ile ndoto njema, au mtu akakuotea ile ndoto njema. Mmekuota huko mahala pazuri, mmekuota huko peponi, mmekuota huko kwenye nyumba mzuri, sijui nini. Ima wewe mwenyewe ukaota. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kutuambia kwamba ndoto njema ni kutokamana na Mwenyezi Mungu, na ndoto mbaya ni kutokamana na shetani. Atakapoota mmoja wenu ndoto mbaya, basi apulize upande wake wa kushoto mara tatu na apige audhu billahi, wala atadhuru, haitokudhuru. Ila sangine yatakiwa ukiota jambo ambalo kwamba si la kawaida, utake tafsiri yake, haikosekani tafsiri. Sangine mtu, mimi nakumbuka kuna bwana mmoja si Muislamu, huyo bwana si Muislamu, alimuota mtu sema amenijia na mavazi mazuri,
mtu mwenyewe sijawahi kumuona duniani. Akanambia mimi, mwambie fulani, zaka zake azitowe kwa namna ya itakavo sharia, asitowe, atakavo yeye. Siki? Yani aloota si muislamu, si, nga kama muislamu, ungesema amekuja ataka umpeye, usio? Yeye ajua yeye hali zaka, lakini ni ujumbe ameota, akaja akamwambia yule kusema, lakini ndoto za wewe kwa Uislamu na unawazimu huyo. Aliponielezea mimi nikamwambia bwana sikiliza, lipe itibari hili neno. Huyu bwana si Muislamu. Mwenyezi Mungu amekupenda kukuletea tanabuhi. Wa illa utapata rada iliyokuwa mbaya sana. Sangine mtu wote ndoto mwambie fulani kadhaa kadhaa kadhaa, sio yule mmoja aliyeenda kumwambia bwana, bwana mmemwota mtume ukwambia nipe na mimi shilingi 1000, yule bwana akamwambia mimi na mtume hatuyateta, mwambie anambia mimi mwenyewe. Haina haja kuya kwako. Mwambie we na yeye hamkuteta. Hodari mwendea mtu kumwambia mmemwota mtume ukwambia nipe shilingi 1000. Haula. Mtume zaende mwenyewe kwa wewe bwana, bwana mpe fulani 1000 atakupa tu. Hata 1000 anambia nikupe mali yangu yote atakupa. Mali yatafalia nini mbele ya ndoto ya kumwota mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa yule anayejua umuhimu wa kumwota mtume, Mungu asitukoseshe. Mungu atujalie tuwe tumuota kila siku. Tumuone usingizini na tumuone yakadha. Ukiwa na hamu naye utamuota. Na ukimuota wallahi utakuwa watamani kila siku umuota. Na hakuna ndoto nzuri kama kumuota yeye. Wallahi raha. Mungu asitukoseshe inshallah. Kifungamana na yeye sana utamuota insha Allah Taala. Sasa huyu bwana huyu Firauni akaota ndoto, ikabidi lazima waje kwenye kufasiri. Na wajua wewe wafalume akiwa ule ufalume wake siwa haki, kadhalika walonao mara nyingi huwa siwa haki. Watakwambia kwa lile ambalo kwamba litakufurahisha wewe. Ni wachache waweza kukwambia ule ukweli. Wakafasiri ndoto, lakini mmoja akaufasiri kwa tafsiri iliyo, akamwambia kuna kijana atazaliwa, hiyo ndoto yako ni maana kuna kijana atazaliwa katika Banu Israeli, huyo ndio atakayekumaliza ufalme wake. Ah! Kijana aina gani? Kijana mwanamume. Sasa suluhisho wa kiume akizaliwa, kwanza kuzunguko kile nyumba andikwe, mwenye mimba ni upi, mwenye mimba ni upi. Ayulikane mwezi gani na atazalini, akizaliwa atindwe. Kiwa wa kiume kutindwa. Kukaingiliwa sasa udhiya wa vijana. Kwa kila zao kijana wa kiume huuawa. Wakauawa mabanu Israila wa Makipti. Wakalalamika kwa Firauni akasema sikiliza bwana. Sasa watupa kazi, tumekuwa tosha zombo wenyewe. Twajenga wenyewe, twatunga wanyama wenyewe, manake walikutufanyia kazi ni watoto wa kibanu Israeli. Sasa wewe uwachinja, hatuna tena wafanyi kazi. Sasa mwatakaje? Asema mwaka mmoja uwa, mwaka mmoja bakisha. Nabi Allah Harun, ikabidi azaliwe ule mwaka wa kubakishwa. Akasalimika. Kukabebwa mimba Nabi Allah Musa sasa. Nabi Allah Musa ikawa sasa ni kuzaliwa kwenye ule mwaka ambao kwamba yudhabihu abnaahum wa yastahii nisaahum. Katukuliwa details mamake Musa, mwezi wa kadha, mwezi wa tisia, jamaa waje watake mtoto. Kuja kwa sina mimba, mimi ni mimba ya upepo. Mamake Musa hofu imemshika, memzaa mtoto. Kimzaa mtoto ni wa kiume. Kwa kila mmoja hucha, hapendi kuzaa mtoto wa kiume. Memzaa sasa ni wa kiume, amfanye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia ilham. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Subhanallah. Hapa angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wewe ukiwa na yeye mahala pa kufa hukubadilisha ukafanya mahala pa kuokoka.
Na yule ambaye hako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na nguvu atakazokuwa, Mwenyezi Mungu hendra kamuangamiza mahala pale pale alokuwa amemuokoa dhaifu. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu kitu muhimu ni kuwa na yeye atakuokoa hata kama ni dhaifu. Hebu mtoto amezaliwa leo atiwe baharini. Huko sikwenda kumaliza ule kijana na sibirikani, si kwenye simimpuli. Kwenye Naharun Nil. River Nile. River Nile si mto wa Tana River ule. Ni mto ukiuangalia maddal basar, mto wa kupita mameli. Mwenyezi Mungu amwambia ukiwa waogopa kumlea huyo mtoto, mtukue ukamtie mtoni. Hela mtoni hutiwa mtoto au hutiwa mashua na jahazi na boti? Huyo mtoto wewe tie kwenye sanduku, mtupe baharini. Ya Rabbi, baharini hakuna samaki watamla, hakuna mwenye kulea. Afadhali ngao naambia ni mtupe mwituni, pengine atatukuliwa na tumbiri amlee, nionra atamlea. Lakini hebu umesikia papa akalea? Umemsikia samaki akilea? Lakini la, mimi pale Mwenyezi Mungu anawaambia, mimi pale ambako kwenye akili yenu mwaona ndio pa kuangamia, mimi napageuza nikapafanya ndio pa kuokoka. Subhanallah. Man kana Allahu ma'a faman alayhi. Atakayekuwa na Mungu, nani aweza kumharibu au kumuua au kumnyanyasa au kumdhulumu? Aliyokuwa na Mungu, nani aweza kumfanyia jambo baya? Wa idhi yamkuru bika alladhina kafaru. Angalia, walikusanyika kila kabila ili wammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi kama huno. Kila kabila wakatukua barobaro jald, yani barobaro na afia yake, wakawapa upanga, kila panga wakatia sumu, mmalizeni Mtume. Wao wakaona kwamba sasa tuko wengi, hana kushopoka. Lakini man kana Allah faman alayhi, alikuwa na Mungu, nani anaweza kwenda kinyume na yeye? Subhanallah. Siku zote kuwa pamoja na yeye. Ukiwa na yeye khalas, huogopi kitu kabisa. Huogopi chochote ukiwa na Mungu. Lakini tatizo, binadamu huifakhiri, uko na fulani, uko na fulani, na hazingatii. Hoyo alokuwa na yeye hana uwezo lolote, yeye mwenyewe ikimfikia hajui afanye nini. Mtoto akatupwa katika liam. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia, wala atakhafi. Usiogope. Tena usiogope tu, waweza kuwa mtu haogopi, lakini ana huzuni yule kwa haogopi. Miskini kijana usafiri peke yake, Mungu uko. Lakini wala tahzani. Usihuzunike. Wala tahzani. Usihuzunike kabisa. Kwa nini usihuzunike? Inna raduhu ilayki. Mwate endapo atarudi kwako. Tena hatorudi tu kwa mani Musa. Wajailuhu minal mursalin. Na hii ndio kawaida. Ukiwa na Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusababishia matatizo yoyote, ujue baada yake kuna cheo utapewa. Hakuna alopata mitihani na uko na Mwenyezi Mungu ila alipata cheo. Na hakuna alopata mitihani kwa kuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu ila alianguka. Hakuna alopata mitihani uko pamoja na Mwenyezi Mungu ila baada yake alipata cheo. Na hakuna alopata neema na yeye uko mbali na Mwenyezi Mungu ila baada yake alianguka. Hakuna mmoja utanitajia dhahiri alikuwa na neema, lakini alikuwa hana fungamano na Mungu, ila utakuta mwisho wake kisha alimalizika vibaya. Na hakuna ule dhahiri ukaona ni mitihani matatizo, lakini akawa uko na Mungu, ila mwishowe utaona kisha alihitimishwa kwa wema. Subhanallah. Subhanallah. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wewe kuwa na sifa hizi mbili, kuwa na muogope yeye, ujue Mungu uko na wewe. Fanya wema, fanya uzuri kumfanyia yeye na kuwafanyia waja wake, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Inna Allaha atangaza. Mkitaka kumjua Mungu uko pamoja nani, ma'alladhina taqaw. Khalas. Walladhina hum muhsinun.
Sifa hizi mbili ukiwa Mungu uko na wewe. Takuwa na Mungu kuwa na hizi sifa mbili. Firaun, Musa akatiwa, jamaa wamekuja kumtafuta kijana hakuna. Kila mahala hakuna. Metukuliwa na mtu. Na Mungu, Mwenyezi Mungu kwa mipango yake kwamba ni Azizun Hakim, ni mshindi katika mpangilio. Akajalia nyumba ya kina Musa iko huko na mtu aenda hivi. Na nyumba ya Firauni iko huko. Na we Asia, toka leo, siku kama ya leo, nenda mtoni wataka kuoga na mabanati na watumishi wako. Asia uko kwenye mto mara onekana sanduku upita. Le sanduku la nini, hebu nenda ni mkalete. Wanawake wakashuka baharini wakaenda, sanduku kuna mtoto ndani. Memtukua. Mtoto alikuwa auliwe nyumbani kwao. Mungu amemwambia wewe usiogope, si tu ya kumwetea kumpeleka kwenye hiyo hiyo nyumba ambayo kwamba yeye alikuwa atakaoue. Subhanallah. Ya subhanallah. Angalia nguvu za Mwenyezi Mungu. Nyimo mtafuta hoko kumuua, mimi namleta kwako, wewe si umetoa watu waende wakamuue, mimi nakuletea nyumbani kwako umlee. Kuna zaidi? Mtoto akatukuliwa, akifika kwa Firauni, Firauni, wakiume huyu, humu akakuliwa, huyu, elan, si hatu ya zaa, muate, asa anyamfana, au natakhidahu, walada, muate, pangina atatufaa, au tamfanya ndiyo mtoto wetu, ayuwa tena we, nakina HB, hewalla bibi, anena lonana, marhaba, utanena nini? Ndio huambiwa siku zote kijana akitaka jambo asimwambie babake, baba nataka baskili. Wewe nenda kwa mama. Mama yuo wakati gani akimwambia baba, sawa basi. Kinojua mwezi huu mambo yameenda vibaya lakini hakuna neno. Kama alikuja yeye mwenye mtoto, hey, tena nisisikia habari hizo. Chop. Mefizi si amaliza kulipa lakini amenena nana. Na baba ni hayo Allah, bibi HB. Sawa mke wangu lakini mimi nimekwambia piga ua, mtoto nataka umletee basikili, mambo kwenda shule na miguu sitaki mwanangu. Sitaki. Baba anabudi sasa fanyeje tena? Firauni Asia amenena. Muate huyo mtoto tumlee. Haya, mtoto amekubaliwa kulea. Haya. Walozaa katika makipti mnyonyesheni. Waharamna alayhi almaradhi'a. Musa wekewa bubu. Kila kiekewa bubu titi lile, wengine ita vele. Kila kiekewa hataki. Mtoto mdogo, mtoto hayui kukataa. Mtoto kimwakiza bubu takondra nalo hata kama ni la kiume, hataki kuyua. Pokea hapati maziwa masala mbali. Kinu kimwakiza yeye waenda nalo. Ha? Haramna ale. Ya Rabbi kuna nini? Huyo ule mamake tunamwambia wala takhafi, usiogope. Tutakumuonesha namna kutoogopa mvipi. Sasa jamani, ni huyu mtoto hataki kunyonya. Fanye nini? Kuzengelewe. Kuzengelewe watu. Sasa khalati yake, ndugu yake mamake tu alikifanya kazi ya maid ya uyaya ya kule nyumbani kwa Firauni. Ndio akaenda kuosha zombo, akifua. Akaambiwa bwana kuna huyu mtoto hataki kunyonya. Asema mimi namjua kuna mwanamke mashallah, mtoto yote apelekwae kwake hunyonya, lakini huyo mwanamke ni ghali kunyonyesha. Lete bei yoyote. Katukulia mamake Musa. Kaya mwanawe ndio unyonyesha. Kawa humnyonyesha mwanawe na huku akipewa. Subhanallah. Subhanallah. Angalia mambo ya Mungu. Yeye humnyonyesha mwanawe, angebaki kule kule angekuwa humnyonyesha bure. Sasa huyo akamnyonyesha, akitoka kutoka na fulus, tena akipewa na zakula zizuri. Hey, hakuna mambo kula sima, kula chakula cha kutoa maziwa kweli kweli, taka mtoto anwe maziwa kisawa sawa. Hupewa chakula cha kisawa sawa. Na hicho utatukua nyumbani ule. Asubuhi ukija hapa ziwa limeshuka kweli kama ng'ombe wa giredi. Subhanallah. Angalia mambo ya Mungu. Angalia mambo ya Mungu. Haya ndiyo mambo ya Mungu na usishangae. Mwenyezi Mungu hufanya makubwa sana. Wewe muangalie Maryam.
alipokuwa alaka yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha si riziki tu, kile ambacho kwamba haki yote kwa sasa ndio chapatikana. Mathalan hivi sasa matunda gani hakuna? Ah? Maembe si msimu wake. Sasa Zakaria kia hudirika maembe. We maembe watu ya zengea, we huyatoa wapi? Anna laki hadha, kalat huwa min indil. Kwa Mungu hakuna msimu, nyindro muna msimu. Lakini kitokacho kwa Mungu hakina msimu. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukujalia, yani riziki ambayo kwamba huwezi kuifikiria. Subhanallah. Hii tuelezewa sisi ndani ya Qur'ani jamanini, haya yote yako ndani ya Qur'ani kusudi kutujenga sisi imani. Leo watu wamekuwa imani yao katika certificate, imani yao katika makazi, imani yao katika kutegemea ujuzi, imani yao kutegemea elimu ni kubwa kuliko imani yao kumtegemea Allah Jalla Jalalu. Mtu uko tayari aogope. Mtu uko tayari aseme urongo kwa kujua kwamba ndio ndia hakuna ndia kuweza kupata riziki ila hii. Ee muhami, wewe wakili, mche Mwenyezi Mungu, akwambia sasa tafanyaje kazi bila urongo? Taishi vipi? Hawa waliishi vipi walivyokuwa wa kweli? Walifeli? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kisha hakutosheka kwamba ni makhraji tu. Makhraji ni kwamba katika dhiki utapata njia ya kutokea. Katika hamu la alijua kwamba kuna na kitu kingine kikubwa ambacho sisi tujatusumbua nao ni riziki. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Sisi tunataka kuruzukiwa min haythu nahtasib. Ajabu ya mwanadamu kwamba yeye ataka kuruzukiwa pale apajuapo yeye. Mungu ashakwambia wewe ukimwogopa pale ambapo waona hapa haipatikani riziki ndio Mungu akuhukupa. Na leo ulizeni kuna watu henda wewe ukaenda ukampa kitu hujui from nowhere ilikuwaje kuwaje mpaka ukampa, kwa sababu Mungu alisema min haythu la nahtasib. Wewe ule aliyokuwa yaonekana kwa mtazamo wafaa kumpa hukumpa, ukaenda ukampa mtu kisha ukajiuliza ilikuwaje mimi nikampa yeye? Sikuwa ilikuwaje, kwa sababu Mungu alitukua ahadi wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Tena nataka uelewe, riziki ya Mungu haina hisabu siku ya kiyama. Riziki yoyote ambayo kwamba utakwenda kuhesabiwa, umeipata vipi na umeitumia vipi, sio ilokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa akalelewa, mamake kawa huja akirudi akaishi raha mustarehe kwenye nyumba ya Firauni. Akainukia yote na kijana kikiwa kwenye nyumba ya ufalume, huinukia na afia. Akainuka na afia. Siku hiyo amekaa na Firauni, akamshika Firauni ndevu kisawasawa, mvuta. Firauni akasema huyu ndiye atakaye kuniua huyu. Huyu ndiye adui yangu huyu. Asi akamwambia salala, mtoto mdogo huyo bwana haelewi chochote. Asi mdogo, lete kaa la moto. Kukaekwa kaa lekundu, kukatukuliwa na tende nyekundu, akaekewa. Tukua Musa. Musa uliona ilinka na intende, peka mkono kwenye tende, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili akampiga mkono akalishika kaa chapchapo akalitia likamchoma ulimi. Ndio ikawa sababu ya kuwa na kitembe. Ndio yeye pale alipotumilizwa akamwelezea Mwenyezi Mungu huwa afsahu minni lisanan farsilhu mai. Mtumilize huyu Haruni. Yeye ulimi wake ni fasaha. Mimi nikinena baadhi ya harufu hazitoki vizuri kwa sababu alichomeka ulimi. Ikawa ulimi kuna maneno mengine hawezi kuyatongoa. Hayasemi kisawasawa. Mwambiwa hakuna ndugu alomfaa ndugu kama Musa kumfaa Harun. Umwombea mwenzako apawe opportunity ya utume. Leo mtu pengine amekupa kazi tena kazi yenyewe pia ya kujepa. Ye ujepa na wewe akakwambia usijali bwana kule kuna madili mazuri. He, akupenda kweli huyo? Tena akwambia kwa upe bwana ukipata nafasi ile, mimi ngalia mwaka mmoja tu nishajenga nyumba yangu.
Bora ujue kucheza tu madili, madili kweli kweli. La haula wala quwata illa billah. Huyu si ndugu huyu. Huyu ni adui. Huyu afai, lakini leo sema alhamdulillah ameniokoa ndugu yangu bwana. Huyu ndiye ndugu hapendi, hapendi kumwona ndugu yake hudhalilika. Wallahi ni afadhali udhalilike duniani lakini usiende kudhalilika akhira. Wengi hapa duniani waona waneemeka lakini miskini. Kesho akhira watakwenda kusikitika. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Kesho kuna watu yote mwewe. Kwani nilikulazimisha? Nilikutia mboko? Si ulikuja kwa khiari yako? Mimi nilikufungulia ndia tu, mimi nilikuonesha milango tu. Sini udhi bwana. Mimi nashtakia lile lile ushtakia leo. Mimi pia na mimi niliambiwa nikafunguliwa milango na mimi nikaingia nikaona kufa kwa wingi ni harusi sifepweke. Angalia ndugu yako ya kuelekeza katika nini. Angalia Nabii Allah Musa alivyompenda ndugu yake Harun. Akaishi Nabii Allah Musa katika nyumba ya Firauni huku akiona ile dhilali wanaodhalilishwa watu wake na makipti. Na siku zote kiubiniadamu mtu hapendi kuona familia yake. Ule mwenye ubiniadamu leo kinyume, leo tumekuwa mpaka waswahili tukaeka msemo mvundati ni mwanati. Leo kuna watu wapwani huwauza wapwani wenzao kwa maslahi yao wao. Potelea mbali wate watu wafe kiuchumi, wafe kibiashara, wao kujitengezea yao. Na ilikuwa asili ni kinyume. Mtu hakubali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Arrajulu yuqatilu hamia. Mtu hupijana kwa ajili tu hawa ni familia yangu. Vita vimuhusu lakini kuona huyu ni familia yangu, huyu ni jamaa yangu, huyu ni kabila langu, huyu ni kadhaa. Mimi sikubali aonewe. Kini leo ni wangapi huwaonea watu wao kwa ajili ya watu wengine ili kwa maslahi yake? Ndio tuishio jamii ya Kiswahili. Ndio tunavyoishi jamii ya wapwani. Mtu akaenda katuuza kwa jumla. Hatanga hatuuzi reja reja kwa maslahi yake yeye tu, kujitengezea manufaa yake yeye tayari hajali. Watu wakaumia, ulufu muallafa, watu maelfu wakakosa kazi. Watu maelfu wakakosa biashara, watu maelfu wakakosa uchumi, watu maelfu wakaanguka kimaisha. Hawajali. Nini yeye upande wake umetengea? Huu hana ubiniadamu. Mbali Uislamu ubiniadamu hautakiwi. Nabii Allah Musa ikawa hayayapendi mambo kama yale. Nabi Allah Musa alayhi salatu wasalam siku moja wadakhala almadina ta'ala hini ghafla. Mwenyezi Mungu atuelezea siku moja akaja mjini. Yeye akaa kwenye kasri kule. Siku moja akaja mjini. Kaja bila yani bila kukusudia. Akakuta jamaa wawili wapigana. Hadha min shi'atihi wa hadha min adui. Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'an. Huyu ni katika jamaa zake, huyu mmoja ni katika wale jamaa za Firauni. Fastaghathahu alladhi min shi'ati. Ule jamaa yake Musa, jamaa nionea huyu. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Mwenyezi Mungu alimjalia Nabii Allah Musa ana nguvu baba. Pija kofi moya tu, hilo hilo. Alimpija kofi moya tu, hilo hilo, kamoya kaku, fakava alehi, akamua hapo hapo. Hee, ule bwana aliona, hii nguvu gani ni? Jamaa akashukuru kwamba Musa amemuokoa. Lakini ikawa hakuna yuwao sirile, aijuwae ni Musa, na ule jamaa yake tu, alouliwa atakwenda kumwambia nani? Sasa kukawa hutafutwa nani alouwa mtu. Wajua wewe, kuna makabila wao ufaa kuua. Lakini wakiuawa wao, hee, huwa nkuwa iye. Haya sima pia.
yako kuanzia zama za kina Firauni. Kuna watu wao siku zote Waswahili ukwambia chembe kwa nguruwe kwa binadamu utungo. Maana yake kuna watu wao kuwatesa wendani wao sibina ateswe wao. Wao kuwa wendani wao kila siku hawaoni utungu, lakini siku akiuliwa wao yao ndio roho ya wengine si roho ya plastiki. Ujue sura ule nguruwe anavosikia ule utungu ndio na wewe ataka ujue kwamba sura wewe unavosikia ule utungu ujue na ule nguruwe usikia vile vile. Ile kabila uyonao yafaa kuuawa yasikia utungu hawawezi kulipa tu ndio kama wewe unavosikia utungu. Kwa hiyo usilolipenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzako. Mwenzako pia naye hapendi. Na leo yako mengi sana. Kuna watu wao makabila yao huiona hawafai kuguswa, hawafai kutukanwa, lakini wao hugusa watu, wao hunyanyasa watu, hufika hadi mpaka wao wakawaua wendani wao. Lakini inapofika wao akafa, takumu dunia wala takud. Dunia usimama wala hiketi. Nabi Allah Musa akarudi zake kwa Firauni, sikia habari kule. Kuna mtu ameuawa, sijui nani alomuua. Tukimjua huyu atatutambua. Siku ya pili akaja tena mjini akamkuta ule jamaa kumbe mbaa, hupijana tena. Ule alomuoko wa juzi. Nabi Allah Musa kumuona kaza kumfokea. We kumbe apenda vita sana. Ule bwana kaona leo kofi ni langu leo. Na aliua kofi la Musa. Na Waswahili wa Arabu kwambia salil mujarrab wala tasali atabiba. Siku zote wewe muulize alowahi kufanya jambo. Si unulize daktari hii dawa mvipi, muulize alokula. Atakwambia ule ni hodari kushinda ule daktari, au sio? Daktari za kukupa dawa yeye mwenyewe hajawahi kuitumia. Kwambia hii nzuri, lakini aloitumia ndio aiwa uzuri wake na aiwa ubaya wake. Sasa ule ameliona kofi la Musa anaje kusifiwa kwamba ni kofi likia halina kutoa wasia. Chembecho ule mmoja siku moja mashifta walishambulia kule kwetu wakaua kwenye gari. Sasa mmoja katika kuhadithia unena tena zile rasasi zake si hizo zile za Kihindi, maana zile za Kihindi ukipigwa utoa na wasia ati basi mtoto wangu mwangali zile zao hakuna hata kutoa wasia hata shahada huipati. Sasa yua kofi la Musa baba si mchezo. Ule bwana kuona Musa umwambia vile ikabidi maneno ya mtoke. Aturidu antaktulani kama katalta nafsan bil ams. Musa watakuni uwa mimi kama ulivomua ule jamaa jana. Ule bwana kati ya akili kwamba kumbe aloua ilikuwa nani? Musa. Chembecho watu wa siku hizi linki ikafanya nini? Ikalik. Sasa habari ikatoka sasa kwamba kumbe aloua ni nani? Musa. Haya kutarudika tena kule kwa Firauni, na yeye amesikia kule kwa Firauni namna anavozengewa alivowekewa wanted huyo asojulikana. Yaani kuna wanted imetolewa kwa atakaye mjua huyo alomuua yawelo atatutambua, atakijua cha mchemakuni. Musa akapewa habari sasa. Wajaa rajulun min aqsal madinati yasaa qala innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtulaka fakhruj inni laka minan nasihin. Bwana wewe hupangiwa muamara huko, hupangiwa njama, hupangiwa kuuawa, toka. Toka, mimi nakunasihi hapa. Siku zote ukimsikia mtu atakiwa kudhulumiwa, ni wajibu wewe umnasihi. Ni wajibu wewe umweleze. Ataisikize ile nasaha yako, sawa hatoisikiliza, lakini ni wajibu. Madamu wajua huyu wadhulumiwa na lile analopangiwa hastahiki kupangiwa, ni wajibu umweleze. Fakharaja minha khaifan yatarakab. Musa ikabidi atoke.
Nabii Allah Musa akatoka. Alipotoka Nabii Allah Musa akaja mpaka Madian. Alipofika Madian, Madian hapa ndipo alikokuwa ardhi akiishi Nabii Allah Shuaib. Akafika Madian akakuta mahala kuna kisima. Kwenye kile kisima akakuta kwamba kuna wanawake wawili wana na mbuzi wamekaa kando. Nabii Allah Musa ikabidi awaulize wale wanawake, ma khatubukuma, mbona mumekaa kando hakuna mtu yoyote? Qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Hapa napenda munisikilize kwa makini. Si makosa unapohisi mwanamke ana matatizo na ukawa lengo lako ni kumsaidia lillahi ta'ala, sio ngoja nikatie mistari. Si makosa unapohisi mwanamke uko kwenye matatizo na kwamba wewe asa hendo ukaweza kumsaidia na ukawa unania njema, si makosa. Lakini ikiwa kwa ajili ya mistari ni haramu. Lakini angalia uslubi wa wanawake walolelewa kisawa sawa. Kisha naomba kila mmoja katika sisi aulize, je, binti yake amemlea namna hini? Je, mke wake wake zetu waishi namna hini? Je, mama zetu waishi namna hini? Sikiliza hawa wanawake na wetu wanawake. Je, haya tumeelezewa ndani ya Qur'ani ili Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana fi qasasihim ibra. Katika maelezo yao, tarehe zao kuna mazingatio. Na sisi tulisema hichi kiswa tutakielezea ili tupate kuna darasa gani ndani ya kiswa kama hichi. Nabii Allah Musa ameona wanawake wameketi kando. Mwanzo utaopata kwamba mwanamke akienda mahala ambako ajua kuna wanaume, usiiweke katikati kama kitoweo. Itenge. Maana kitoweo ndio huliwa kwa pupa, au sio? Kawaida kitoweo huliwa kwa pupa kushinda kile chakula chenyewe. Ngako wa chakula usiwe kitoweo. Nake takaweko katikati, ayua wanaume huku, wanaume huku, yendo kwa itenge. Kisha wakati mwanamume amekuja kuzungumza na wewe, jaribu kuikata ile conversation kwa namna itakavyowezekana. Wajua Nabii Allah Musa aliwauliza, muna nini, mbona muko hapa mahala hapa? Walikuwaweza tu amwambie twasubiri. Masubiri ingekuwa tena kuje swala. Masubiri nini? Twasubiri wanaume waje kufanya nini? Kunisha mbuzi wao. Kwa nini wanishe wanaume? Kwa nini nyinyi hamuna mwanamume? Sisi babetu ni mtu mzima. Lakini akaona sisi tukimjibu in short atatuuliza swala, wate tumpe full details kuwe hakuna swala baada ya hapa ili tukate ile conversation. Lakini leo angalia mwanamke, wewe utapiga simu, pangine simu ya Izudini meshika, ni mwanamke, salamu alaikum, mwanamke kujibu alaikum salam, ustadhi uko wapi? Yeye kuuliza nani? Wewe yani umeuliza ustadhi uko wapi, jibu tu ustadhi uko choni. Bas. Ustadhi uko choni, akitoka nitamwambia kupigie, yamekwisha. Lakini yeye atakuuliza, "Wewe nani?" "Mimi fulani." "Mtaka nani?" "Ustadhi." "Mwambieni." Alikuwaweza tu. Ustadhi uko choni, akitoka nimwambieni nani akupigie, kwisha. Kuna tena masala utataka kumuuliza? Amekuja mtu dukani, hii TV mbe gani? Hii ya nchi 25 shilingi kadhaa, ya 26 nchi kadhaa, ya 27 kadhaa. Hii ni smart TV, hii ni Android TV, hii ni flat screen, hii ni le tumbo la zamani. Shamaliza. Kini hii ni kadhaa. Wewe utapenda ipi? Wewe niambia wewe ile yoyote upendayo, tutasikilizana, usijali maelewano yako. Ashamwambia mwanamume, niko tayari kuzungumza na wewe. Lakini akikupa
Full information ni kwamba khalas nishakuelezea usiniulize lilobakia lako niambie tu ntolee hii basi. Huu ndio mpangilio uliopangwa ndani ya Qur'ani. Wa abuna sheikhun kabir. Usije ukatuuliza kwa nini mmekuja nyinyi wanawake ikiwa hamuwezi kuteka maji kisimani, babetu ni mtu mzima kwa hiyo hatuna mwenye kutusimamia. Na hapa hatuwezi kuteka mpaka wanaume waje wateke, wakimaliza yale atakao kubakia na sisi tutapata kunisha mbuzi wetu. Maelezo kamili. Ha? Nabi Allah Musa akawatekea kisha akarudi kwenye mti wake akaketi. Thumma tawalla ila dhilli. Angalia Qur'ani uslubi ulotumia, thumma tawalla. Kisha akawawata wale wanawake, akawapa maungo, manake hakufikiria tena, ingekuwa mimi na wewe ingekuwa kisha umeshamaliza utakuangalia vipi kuna lojigonga? Tawalla. Angalia uslubi wa Qur'ani, dikka fi ta'biri, undani wa kutaka kuelezea, thumma tawalla ila dhilli. Kisha akaatana nao kama hakuwajua, akaja zake kwenye mti. Alipokuja kwenye mti alisemaje? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Waambiwa hii ni uzuri aya kuileta ukiingia mji wote mpya. Ukiingia tusema hivyo. Uangalie Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Kwanza. Pili waambiwa dua hii ni mujarab. Kwamba hajaoa au hajakamilisha, hajawa mume wa mtu. Kama umeelewa haya, kama hujaelewa si yako. Sio yataka mke? Kariri dua kama hini. Wataka wa pili, kariri. Wataka wa tatu, kariri. Wataka wa nne, kariri. Na mwanamke akitaka kuolewa pia kariri dua hini. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqiri. Jawabu lilikuja hapo hapo, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Hapo hapo. Nabi Allah Musa tu kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni mola inni lima anzalta ilayya min khairin faqiri. Kwa hapo ulipoteremsha simjui mtu, nahitaji mwenzangu. Mimi maskini, sina uwezo, kwa hiyo wewe ndio wajua namna gani uweza kunipa kujikwasia. Mwenyezi Mungu asema hapo hapo, faja'athu ihda. Jawabu hapo hapo, faja'athu ihdahuma. Akamjia yeye Nabii Allah Musa, ihdahuma, mmoja wao katika wale wawili. Lakini alikuja kwa njia gani? Tamshi ala istihya. Sio amejileta hai mambo chakula. Tamshi ala istihya, amekuja na huku ana haya. Hasikiliza maelezo. Angalia kuna conversation la. Angalia maelezo. Sio vipi? Mama zuri, tunkwenda nyumbani tuka inna abi yad'uka. Angemwambia bwana waitwa, ungekuwa na nani? Na babako. Ataka nini? Mazungumzo si mazungumzo haya? Hiyo ndio yaitwa debate. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita. Kuna swala? Baba hukuita akulipe ile kazi uliotufanyia, una swala utauliza? Muona hapa? Angalia namna gani Mwenyezi Mungu anavyotuelezea. Babangu hukuita akulipe kile ambacho kwamba wewe umetusaidia upewe malipo yako. Mufasirina waeleza kwamba wale wanawake waliporudi kule, baba aliwauliza, mbona mmerudi mapema? Kwa sababu si kawaida yenu, sio time. Hapa yaonesha kama mtoto wako sikuwa na upo kuja mapema, useme leo nrudi mapema, muulize sababu ya kurudia mapema. Pengine hakondaka mwe kule ulipokuwa umempeleka. Lakini leo majumbani mabinti wakirudi mapema skuli, sema leo mtolewa mapema, ilikuwaje mpaka mkatolewa mapema? Pengine hakondaka mwe. Sasa aliwauliza kisa kilowafanya warudi mapema, wakamweleza baba, leo ajabu tumekutana na mtu mgeni tena mashallah, yaonesha ana heshima, ana adabu. Oh mashallah. Sasa ya abati staajiru, inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin. Kwanza mashallah ana nguvu, kisha mwaminifu, hana ito la kiona mwanamke amtaka haone asikii. Mwaminifu, hana story na watu, hana habari, hakuulizi hili wala vipi ushaolewa.
Nabi Allah Shuaib kama baba. Nabi Allah Shuaib kama baba aka sense kwamba kuna mtoto wangu hapa mmoja amefanya nini? Amefanya nini? Amejigonga. Siku hizi lugha yake, lugha ya kisasa utumika lugha gani? Ha? Vipi? Athmani, elajibu wewe. Ame falling. Tupeni ama neno wa kisiku hizi. Ndo tuyue. Vingine ukinena amejigonga, ukaona amepija na ukuta. Ame falling, falling love. Sindio? Na nyizi jana ndo mulioko, si muyanene, muyanenao nyinyi, sisi ya waa tena. Alhamdulillah, tulofoli nae, tunae. Angalia mzazi, yataka ufahamu ibara ya mwanao, ujue haya maelezo yanayoelezea waraaha ndani yake kumefichika nini? Jambo. Kwa ila atakujaje mtoto wa kike amsifu mwanamume tu hivi hivi? Maana yake huyu bila shaka kwa binti yako huja akakuelezea ba fulani mashallah skule skuli, he kila competition ushinda. Mwanangu wamtaka nitakuozesha mimi. Ile wewe itizi yes. Aule kijana mbahati yake tu anaba. Hey, baba eti akili alafu afahamu huyo anayozungumza. Usipuze puze. Kuna wazazi wapenda kupuza puza. Nenda kamuite. Nabi Allah Shuaib alipokuja sikiza hayo malipo. Si ameitwa ataka kufanya nini? Kulipwa. Haya malipo. Inni uridu an unkihaka. Mimi nitaka nikuozeshe. Nilikwambia mimi nitaka mke. Hukuniambia, lakini mimi najua hawa mabinti zangu kuna mmoja afanya nini? Akutaka. Kwa hiyo mimi nataka nikuozeshe ili nikukodishe miaka minane. Unilindie, unitungie mbuzi ukitimiza 10. Famine indik. Lakini miaka minane agreement mimi na wewe. Alafu nikupe moja katika binti yangu. Angalia baba alivyokuwa shatir, alivyokuwa hodari. Leo mababa wengi huwakose, huwadhulumu mabinti zao. Pengine mtu huambiwa sana, ah mimi kama alikuwa nikuolewa ningetamani sana niolewe na ole fulani. Baba wewe utatamani mno. Ha? Hasidi baba wewe. Mwanao mpaka amekuswarihia, wewe bado tu. Angalia mababa walivyokuwa wakielewa. Nabi Allah Musa, haya, akienda manake na time nazo henda mbio. Hutukimbia kweli kweli. Yalla. Akatunga akaoa. Katika kuoa huku ndo akapewa utume. Ikabidi sasa, meshapewa utume. Idhhab ila Firauna, innahu taga. Nenda sasa kwa Firauni. Muokoe sasa. Faqul halaka ila antazaka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Nabi Allah Musa alipoambiwa ende alimwambia ya Rabbi, wale watanikanusha, nipe na mimi kitu ambacho kwamba kitaweza kunithibitisha kwamba mimi ni nani, ni mtumi. Na Mwenyezi Mungu alikuwa kwamba ni Mwenyezi Mungu alijalia kila mitumi ikienda na msimu na wa ule umma. Umma wa Musa walikuwa wapenda mno uganga. Miganga mingi sana. Sasa lazima apewe kitu ambacho kwamba kiko juu ya uganga. Nyinyi waganga hamwezi kufanya kitu kama hichi. Mganga namna atakavyokuwa hawezi kufikia kitu kama hichi. Sasa Nabi Allah Musa kwa kuwa yeye alikuwa ni mtunga mbuzi. Mtungaji huwa na simbo. Simbo kama ile, hutungia mbuzi, huangulia mbuzi chakula, hutegemea anaposimama. Hiyo hiyo simbo yako tutaifanyia miujiza. Na hapa tupata darasa. Usihukumu wewe watoka wapi. Nabi Allah Musa metunga mbuzi, mwishowe akawa nani? Mtume Muhammad metunga mbuzi, mwishowe. Usijiangalie wewe umezaliwa kwenye familia gani wala ulikifanya kazi gani. Huyui Mungu amekupangia jambo gani? Bal tuna tarehe ya wengi walikuwa maskini koko,
ndo wakawa mamilionia baadaye. Wengine hata ile saini wamesomeshwa kutia saini. Yaani yeye katika kuandika aiwa kuiandika ile saini yake tu. Na lao kamwambia badilisha saini itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo la tahkum ala mustaqbalak. Fal anbiya ra'ul ghanama thumma qadul umam. Usihukumu mustakbali wako kuanzia sasa sema mi babangu ushona ziatu. Nitakufa kwenye ziatu na si mitume walitunga mbuzi. Baadaye wakawa mitume. Hiyo nayo Mwenyezi Mungu aweza kujalia huyui. Mara wimbi hilo kawa walimi na ulia illa. Pengine hili ukilinena hakuna hata mmoja anena inshallah. Lakini kanena ukawa milionia ya Rabb. Subhanallah. Nabii Allah Musa akarudi kwa Firaun. Aliporudi kwa Firauni, bidi sasa aelezee kwamba yeye ni mtume. Ha? Firauni huyu ana utume wapi na wapi? Alam nurabbika fina walida? Wesi ndo tulokulea sisi kuanzia mtoto. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt. Ukafanya hili na hili na hili na hili na hili. Na hapa utaona. Usijali ulifanya nini. Angalia sasa wewe wataka nini. Sasa kwa umefanya mangapi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakaye kurudi, Mwenyezi Mungu humbadilisha. Firauni, Nabii Allah Musa alinena, fa'altu idhan wa ana. Mina Allah alin, nilifanya nilikuwa bado mimi si mtume. Hayo yote unayohesabu nilifanya mimi si mtume, lakini sasa alhamdulillah fafarartu minkum lamma khiftukum. Kisha Mwenyezi Mungu akaniongoza. Akanijalia tena siku niongoza tu, kajalia mimi katika mursalin. Kwa hiyo si ila ulifanya nini? Ni ila wafanya nini? Waweza kuwa wewe ulikuwa teja, wewe ulikuwa ndo muuzaji, wewe sawa. Sasa lakini wewe ni nani? Siogope ulikuwaje. Nyuma yako isikubabaishe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani. Hakuna jamanini aya ambayo kwamba ukisoma kwa makini utaona kwamba Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa na wanadamu, kama kuli ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kisha tangazo inna allaha yaghfiru dhunuba, inna allaha yaghfiru dhunuba, inna allaha yaghfiru dhunuba. Na uzuri wa Mwenyezi Mungu akikusamehe hakusemi tena, lakini zamani alikuwa kadhaa. Binadamu akikusamehe wanena mmemsamehe ule mmemrudisha kazini, lakini amenipeka mbio, alikuwa mwizi, alikuwa. Mungu kwake hakuna hiyo. Mungu akisamehe ni ule aliyotuambia fasfahi safha aljamil. Akisamehe husahau. Tena Mungu ni kubwa zaidi. Unaona hiyo? Fa ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat ya salam. Yaani wewe uliko umenikosea, maana yake kwamba yale uliyofanya yote, makosa yote mmeyabadilisha yalikuwa kama mazuri ulionifanyia. Subhanallah, utapata wapi? Hakuna hata mmoja, hata kijana anakimkosea baba au mama sindro mwenyekite mama. Mama sura utakavyofanya mwishowe hubaki mama ni mama. Sema basi mwanangu, nimekusamehe duniani na akhira mwanangu. Nakupenda mwanangu. Mimi nilikuwa siwezi, hustahimili lakini huumia. Lakini hawezi kukwambia, "Ah mwanangu, yale yote uliyofanya mazuri." Hakwambii. Atakwambia tu nimekusamehe lakini usiyarudie tena. Yale si mambo mwanangu. Si mazuri mwanangu. Hayafai mwanangu. Hayapendezi mwanangu. Hatakwambia haya leo uliyofanya yote mazuri. Mimi naona umefanya mazuri. La, ila Mungu. Subhanallah. Mungu atubadilishie. Manake ukitubu toba ya kisawa sawa hufutiwi. Ule anayetubia toba ndogo ndogo ndo hufutiwa. Lakini toba ikiwa fantastic hayafutwi, hubadilishwa, fanywa converting. Kama ule deni badala kuwa ulikuwa wadaiwa ukawa wewe sasa wadai. Ukaambiwa wewe hatukudai, wewe utudai hiyo sisi. Sasa wewe wamdai Mungu. Subhanallah. Sasa Nabii Allah Musa akaambiwa wewe ni mtume, una alama gani? Ambe alama yangu mimi
akitoa mkono, mkono wakata. He. Taa, bala kiza kekeza mnani mwanga ule. He. Kama sasa ngeambiwa Freemason, sio? Takhruj baydaa min ghairi su. Ha? Fimbo akitupa nyoka. Manena awe bwana. Wewe ni mganga wewe. Dawa yako utapambana na waganga. Wewe mguje ngoja wakaitwa ile miganga mikubwa ile. Ndio ni mupambane. Wakapambana na Musa. Lakini mganga yua uganga nini na uso kwa uganga nini? Walipokuya wale waganga walimuuliza Nabii Allah Musa, tutupe utatupa? Hata wanazuoni wasema sababu ya kusilimu ni ile adabu ya kumuheshimu Nabii Allah Musa, kumuuliza tutupe au utatupa. Sababu waganga huwa hawana heshima, wataka wao waonekane mbao. Lakini waganga hawa walikuwa na heshima. Na ndio Mwenyezi Mungu akazilainisha nyoyo zao zikasilimu. Kwa sababu waliona, walijua mganga yoyote ajijua kwamba yeye si sawa, yuwafanya si sawa. Na ndio Mwenyezi Mungu katika kisa cha Nabii Allah Musa akatwambia kwamba wala yuflihu sahiru haithu ata. Kama mganga ati mtu ameandika hutibu kila kitu, utajiri, kama utoa utajiri si ungejipa mwenyewe? Ukawe tajiri ukatizia utumia tu. Lakini Mungu amesema, na Waswahili wakaifasiri haya kwa ufupi, mganga hajigangi. Wewe kama huwapa watu utajiri, jipe wewe. Uwe huitaji tena senti tele, hutunda tu ukitumia. We mpaka he mtu kutibiwa kwako ndio upate chakula. Ewe kweli huwapa watu utajiri? Na subhanallah, watu wamekosa akili. Ibilisi amewatawala. Nenda kwa fulani ule, atakutengezea mambo yako, utakufungulia, utapata cheo, utapata bahati. Kama alikuwa upata utoa bahati, si angejipa yeye? Kamuonae ndiani utoa alfu bila kutaka, shika yako. Rongo wakubwa. Alhasili kukapita mingi mpaka ikaya sasa ni wakati bwana haiwezekani, huyu Musa hatumwezi ila ni kummaliza. Ndipo hapo kwenye mfungo nne wakapanga kuwamaliza. Nabii Allah Musa akaambiwa atukue watu wake watoke. Wakatoka wakawa hukimbia, wakafika mpaka katika Bahari al-Ahmar. Jamaa kitahamaka bahari hii mbetu. Musa, bahari. Jamaa wengine akazunguka na nyuma. Waiwa achao. Achao akenda, huwa uangalia mbele akirudi na nyuma. Ukimwona mtu kila akenda zunguka nyuma, uwe ule muoga. Lakini shujaa hataki kujua nyuma kuna nani. Naye kwa upande wote niko tayari naye. Wale walipozunguka nyuma akamwambia Nabii Allah Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Tushakutwa jamaa hao, bahari mbele tutafanya nini? Na hakuna yuokoea. Sio kwamba jamaa tuitose. Kama ngali kwa msisi wa amu la moya, manake amu mwana wake tundo hayuokoea. Wanaume wote wayuokoea. Tungeitose, lakini hawayui kuokoea sasa. Matatizo. Inna lamudrakun, tushakutwa. Wewe umetutoa, umetukimbiza kufi wapo, umetuleta kuliwapo nyama. Lakini angalia siku zote ambao kwamba mategemeo yake ni kwa Mungu huwa namna hini. Kala kala, haiwezekani. Haiwezekani, mimi sikupiga ramli, mimi nimeambiwa na Mungu, toka. Mungu hawezi kunitoa ila amenifuatisha ndia, ajua ndia hii, mimi lazima niokoke. Kala kala, kwa nini? Inna ma'i ya Rabbi, minna mola. Na mola lonae, sayahdini, lazima atanitolea ndia. Hapo hapo, ikaja. Akaambiwa fadhrib bi asakan bahar, fimbo pija bahari. Jamani, ni bahari pija kwa mabomu, pija kwa fimbo hii fimbo. Famfalaka, bahari kapasuka, bahari kapasuka, tena kapasuka sehemu 12. Fakana kullu firqin kattawdi al-azim, kama jabali lilokita. Jamaa wakapita, Firauni na jamaa zake wakifika, haya makubwa jamanini, kuingia baharini, bahari imepasuka namna hii, kumekuwa rukavumbi. Tena Mungu akajalia
Wale wa, wale matumbo 12 ikawa kila mmoja ana wasiwasi kina fulani wako lakini sio kwa wamebakia nyuma manake kuna na ukuta kila sehemu ukuta kila sehemu ukuta Mungu akaamrisha bahari itoe madirisha kaka kila vipi jamaa jamaa wako upande huu ana kina fulani wale kule wako wakawa huonana sasa ile bahari imetoka na madirisha watu huonana Firauni akasema, Firauni yule kwa na akili, hapa sipaingii mimi. Akamzuia farasi wake. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili na farasi mwanamke. Firauni alikuwa na farasi mwanamume. Jibrili akaya na farasi ya mkulu wa Haizum. Mwanamke. Tena akamjalia ule farasi kama wakati karibia kupawa. Yua kupawa? Kupandwa yani. Ule farasi wa Firauni aliponuka huyo atakupandwa akaona ngoja nimfuate. Farasi wa Ibilisi wa Jibrili akaingia kwenye mtu. Firauni naye akamfuata. Na watu wote wakamfuata. Huku jamaa akasema, Firauni huyao." Wao wakaingia wakaingia kina Firauni mpaka walipoyaana kwenye bahari twele hawa wametoka. Mwenyezi Mungu akaiambia bahari, "Haya rudi kama ulivotaka." Ile bahari ikarudi. Fa agharaknahum ajma'in. Mwenyezi Mungu akasema tukawaangamiza wote. Ndiyo siku kama hiyo ya Ashura. Sababu ya tukio la Ashura ndiyo siku hiyo walioangamizwa. Bahari ilomuokoa Firau, ilomuokoa Musa na yeye ni dhaifu. Ndiyo ilimuangamiza Firauni na yeye ana nguvu. Ujue. Nguvu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye amtegemee Mwenyezi Mungu hata kama ni dhaifu kiasi gani Mungu atakuokoa mahala ambako kwamba alikuwa hapatarajii mtu kuokoka. Na yoyote asokuwa na mategemezi yake kwa Mwenyezi Mungu awe na nguvu atakao kuwa Mwenyezi Mungu atamwangamiza mahala ambako kwamba yeye alikuwa aona hawezi kuangamia. Tukaekewa siku kama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia atarajia hii siku mtu atakayekuifunga atafutiwa dhambi za mwaka mzima. Mara hii itafiki ni Jumanne. Lakini na hii saumu ya Ashura Mtume swalla sallam alikifunga kwa ndia Maka na ndio saumu ya kwanza ilikuwa ni ya lazima kabla ya kulazimishwa saumu ya Ramadhani. Wengi hawajui hili kwamba saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima kabla saumu ya Ramadhani. Mtume swalla sallam alimwambia sahaba mmoja akiitwa katika Bani Aslam atangaze yoyote ambaye kwamba hajala asile na yoyote aliyokula basi asiendelee tena kula. Watu wafunge siku ya Ashura. Mpaka ilipomfaradhiwa swaumu mwaka wa pili ndio kukawa sasa khalas. Hakuna tena kufanya nini? Si lazima kufunga Ashura. Bal masahaba waliambiwa wawastahamilishe watoto wao. Mtoto akihitaji akilia kwa ataka chakula ampe, akiwa hakulia amfungishe paka saumu ya Ramadhani hakuambiwa kufanya hiyo. Angalia umuhimu wa saumu ya Ashura. Kwa hiyo ni siku muhimu atakiwa tufunge kwa kufurahia kwamba Mwenyezi Mungu alimwangamiza adui mkubwa. Na uyue adui yoyote Mungu amemwekea Ashura yake na yeye ataangamia. Na mja mwema yoyote akijiona na matatizo yoyote ujue kuna siku Mungu amekuwekea Ashura atakuokoa nayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kama alivyomuokoa Nabi Allah Musa na Firauni na sisi atuokoe na maadui za wa Kiislamu. Na kama alivyomwangamiza Firauni na maadui walomfuata Firauni atuangamizie kila adui ambaye kwamba yeye hautakia Uislamu mabaya. Kwa hiyo siku kama hii ni sunna tuifunge. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wake wa mwisho alisema la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a. Mungu akineka hai na hii ilikuja baada ya kuambiwa ya Rasulullah wewe na Wayahudi mmekuwa mafanana katika ibada wao funga mwezi 10 na akasema nikibakia mwakani la asumanna at-tasi'a nitafunga mwezi 9. Wametofautiana wanazoni kufasiri kwamba hatofunga 10 atafunga 9 au atafunga 9 na 10. Kauli zote mbili ziko. Ibn Abbas alitukua kwake yeye kwamba la mtume angefunga 9 hangefunga 10.
Lakini masohaba wengine wote asema la ni maana angefunga 9 na 10. Kwa hiyo ni uzuri. Bali wanazoni asema ni uzuri ufunge 9, ni uzuri ufunge 10, ni uzuri ufunge 11. Kwa kuchelea pengine mwezi umekwenda hivi hivi upate ile 9 na 10. Kisha huu mwezi wa mfungo 4 Mtume swalla sallam alisema sum minal hurum watruk. Funga katika mfungo 4 siku yoyote na uwate. Yaani yatakiwa mtu afunge lakini angalau aate siku moja. Kama mfano ufunge siku 9, siku moja upumzike. Ufunge siku 7, siku moja upumzike. Huu mwezi ni mwezi mzima huu ni uzuri kufunga. Mwezi Mungu atupe kila laheri. Matukio mengine yoyote ni matukio yalitokea siku ya Ashura. Sio tukio la sababu ya Ashura. Mfano kama kuuawa Sayyidina al-Hussein. Si tukio kwamba ndio tukio la Ashura, ni tukio lilitokea kwenye Ashura. Lakini si tukio la Ashura, sio sababu ya Ashura. Ambao leo sababu ya hii Ashura kujulikana ni tukio la Nabii Allah Musa halizungumzwi. Hoja likazungumzwa tukio la Sayyidina al-Hussein na ni makosa. Si makosa kuzungumzia Sayyidina al-Hussein lakini tujue hii ni tarwij, tarehe. Sayyidina Ali aliuawa. Sayyidina Umar aliuawa. Tuate Sayyidina Umar si wao hawamtaki. Hoyo Sayyidina Ali aliuawa. Sayyidina al-Hasan alitiliwa sumu. Hawa hawafai kusikitikiwa. Kwa nini kulikoni mpaka Hussein pekee? Hili ni swala jamani ni watu watakawajiulize. Sayyidina Ali aliuawa, si alipigwa upanga? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajua alomuua Sayyidina Ali na alomuua Sayyidina al-Hussein mbaya zaidi ni alomuua Sayyidina Ali. Kwa nini? Kwa nasi ya hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashqal awwalina mbaya zaidi wa umma uliotangulia ni ule alomuua ngamia wa Nabii Allah Saleh. Na mbaya zaidi wa umma huno ni ule atakayekumpiga Ali upanga wa hapa mpaka damu ikamuingia kwenye ndevu. Kwa nasi ya hadithi Mtume asema mbaya katika ummati Muhammad ni ule atakayekuja kumpiga Sayyidina Ali upanga. Hakusema ni atakayekumuua Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hasan alitiliwa sumu na mkewe lakini hasikitikiwi. Hussein pekee mwaiwa kwa nini? Sababu Hussein mkewe alikuwa ni Mwirani. Sasa wale wa Irani ndio waloweka thaura hii ya Husainia sababu ule ni mshemeji yao. Na sisi huku Waswahili warahum tuko nyuma kila tuete alo yambo natba kullu naiqin ajaye na jambo hataki kujua yeye Hussein mwikuwa mtume Hussein tu Hasani si mwikuwe mtoweni basi Sayyidina Ali mtume alionena wewe ni ndugu yangu na lau kungekuwa na utume wewe ndio ungekuwa mtume baada yangu mimi lakini hakuna tena utume wewe kwangu mimi ni kama mfano wa Haruni kwa nani lakini kwa nini wewe umesikia siku ya Sayyidina Ali ushawahi kusikia umeshawahi kusikia siku ya Sayyidina al-Hasan nena Sayyidina Ali hakuzalika na mtume ha huyu Hasan hakuzalika na mtume alimwambiaje Sayyidina al-Hasan ashbahata khalqi wa khuluqi wewe umefanana na mimi umbo umefanana na mimi tabia ushinda Hussein lakini hawamtaki sababu hakuoa kule Irani Sayyidina al-Hasan mke wake alikuwa mwingine Hussein ndio aloa Irani kwa hiyo tarehe hasa ya Ashura ni ya Nabii Allah Musa haya mingine matukio ya kupatikwa kwenye siku ya Ashura. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtasamehe kwa hizi